FC Leopards ambao walipoteza kwa mabao mawili kwa moja dhidi ya Mukhoroni Youth siku ya Jumamosi watakuwa wageni wa Homeboys katika uwanja wa Bohungu jijini Kakamega. Leopards watakuwa kitafuta kuboresha nafasi waliopo kwa hivi sasa ya 12. Wanaingwe hao wameweza kushinda mechi moja tu msimu huu. KCB walirejea katika kilele cha jedwali hapo jana baada ya kuwalaza mabingwa wa zamani Ulinzi Stars kwa mabao mawili. Wanabenki hao sasa wana alama 14, alama 2 mbele ya Thika United ambao wameshinda mechi 4 kati ya zile 5 ambazo wamewahi kuzicheza. Thika United hata hivyo hawajacheza mechi moja. Mukhoroni Youth wanaendelea na kuonyesha ubabe wa ligi ya Kenya kuwa pia ni vijana wadogo wanaweza kushikilia nafasi bora ya juu zaidi kwenye jedwali hilo. Leopards wanaongoza miongoni mwa timu 5 hafifu wakifuatiwa na Karuturu Sports ambao walishindwa na Sofapaka hapo jana. Kakamega Homeboys, Mathare United, Sony Sugar wanashikilia nafasi ambazo ni za chini ya jedwali.